Weather forecasting is a science, and with science you usually rely on statistics and data. Though it is probabilistic, so when I say there's a 70% chance of rainfall on over a certain region in Nairobi, there is usually still a 30% chance that this may not happen. Kama last week niliona kuanzia high rise mpaka Shilanga kulinyesha, but kutoka huko Julindi Makina wapi. So rainfall varies depending on the location. My name is Chris and I work with the Kenya Met Department. Our mandate here is to provide weather and climate information for the public to save lives and property. Recently, Nairobi has experienced a lot of flooding, but this flooding has been caused by the waters not flowing freely through the designated channels. Hii area yetu inaonga tricky sana kwa kumenyesha. Hii area yote uja maji sana. Juu mimi naka karibu na mto. Hii maji ikiingia inaingilianga hapa kwa mlango, inajaa, inabomoa ukuta, ingine inaenda hivi ikibomoa nyumba zikienda. That's why we urge the public, whenever they use these plastics and other waste materials, to always use litter bins when they dispose them so that they don't block drainage systems, including our rivers. What na advise watu, at least wafungwe mitaro, maji ipate pale pa kupitia, isiingie kwa maploti huko ndani. Kiambi venye ilikuja walifanya usafi tukishirikiana. After siku mbili mvua ilinyesha, takataka ilipita kwa sababu ilipata throughway, haikutuingililia. After clean up nililan, lazima tu kila wakati tukiona mtaro inachafuka tunafaa kuifanyia usafi. Weather information is important to all people in this society. Mostly wale wanaishi kama wanaishi karibu na mto. Tumezoea kuona ngatuti zikihappen na tuko tumejipanga. Tulikuwa na ile kupuuza. So ni kwa nyo na ignore story ya weather mtaani ukitumiwa. Please ni kitu iko real. Make sure mtu mwenye karibu kwa naye anapata hiyo information. Ukisema watu wanaangamia, uone ni kupenda kwao. Maybe wako hata information. As Kenya Met Department, we don't work alone. We work together with other government departments and ministries so that they can be able to plan. And most recently, we've been able to partner with this project called Daraja, where we are able to train the community leaders there, and they are able to interpret this information to the public. What napata kama weekly focus? Leader wetu moja ndiye anaendea, ana Twitter, tunakaa chini. Tunaanza kuiweka in a way mwananchi wa kawaida anaweza kuielewa. Tunatengeneza kitu kama message hivi ambayo tutatumianga watu. Wanaipata through WhatsApp, wenye kwa WhatsApp. So unapata hiyo weather all week wanakuaga nayo. Si utumiwa message na KDI, wanatuambia weather mtaani, kutakuwa na mafuriko, so watu wafanye clean up. The public are now able to appreciate the warnings and the focus that we generate. Hapo nyuma tulikuwa tunapatikana off guard na mafuriko kwa sababu hatukuwa tunapata messages ya kuhusu weather. Lakini wasai tunaweza jua weather venye iko kwa sababu tunaarifiwa mapema, tunafungua mitaro. Ni vizuri kupata information ya weather mapema ndio tujipange mapema. Kwa sababu wakati imesha kumefurika, madisasa zimepatikana, tunanga solution saa hiyo. Vijana na wazae, tukae rada na weather. Wamama, tukae rada na weather. Ama rada weather itakupeleka na rada.